kampur jangkur wa kampur jenis. Mui mai munonga. Mui angan ni musuh bersabar na. Injeru nunjuk jusuk. Korea kasau sama murzung gua hidup rasa berhangat tak cuma ni satu gua diwa nothing without me. Karena aku jatuh gua dah nothing without you. Bita bantunga mo. Kau gua wasta man meza. Emeza yang wari mau nore mau decoration. Ejo decoration oksangan ni ribu ninga ni ribu gua jinu. Kongga wa shanga decoration ni kumi wata kajinu anga. Jesus ni ni ukora kumi. Eh ni ukubera yuko jinu ishi ni jinu kuhita yuko ni ukubera. Bitu umeme makamanga miraka zukamwe kongga bitu ni yenda kunda mara kanya tava wilbat famasi. E pro ya zwa jili asini mami jemu tu gani ra. Umeme mkoki mkomu kasheshi waza kukora wahi kama murumu ama sanyana za kama murumu gargo atika chumara kurga hosi wano kora ataro mesanyana mweno chumara no himbuka no sumu himbuka kakaruka kumanga kuzana kahuna kongatu no shamu kainroa wama umeme mwewa rumu hereza mwewa limunonga so mwinchuze mtuwarumu chishoku yete employers wa Julius Bebebirwe, tenropu, bijeba hirizeka speech kagufu mnonga mnonga mnonga. Baba taharu hawa speech kagufu mnonga mzakariyo. Nekagufu, tenropu nuhaye bebebiraba Wilbert Pharmacy. Wilbert Pharmacy is one of the leading pharmaceutical companies in Kampala.